Haya, karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya JPTV, habari za uhakika. Leo ndani ya studio niko na mchambuzi mwenzangu wa mambo mbalimbali ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii na mambo kibao. Leo tumekuja na ile story yetu ya majibu yaliyotoka walimu wasio na ajira. Wamekuja na majibu baada ya kukaa kikao na Mheshimiwa George Simbachawene. Na mwenyekiti wa walimu wasio na ajira anaitwa Joseph Kaheza, makamu wake anaitwa Agnes Jafet Mpundi, pamoja na katibu wake ambaye ni mtendaji mkuu anaitwa Daniel Edgar Mkinga, tokeo kwa Pwani. Sasa turudi sasa, maana kuna vitu vingi ambavyo ameviongelea, na moja ya vitu ambavyo ameviongelea ni kubadilishwa kwa kanuni. Kuna misingi, kuna changamoto na mapendekezo yako katika msingi wa sera na kanuni, ambazo automatically kanuni zinatakiwa zikabadilishwe bungeni, na kuna changamoto zingine ambazo zinaweza kutatuliwa chini ya mamlaka ya kamati. Lakini kuna vitu kama kuwapa siku. Aliwapa siku ngapi kujibiwa hizi changamoto zao au kutatulia changamoto zao? Kwa maelezo ya walimu wenyewe wamesema kwamba wamepewa ndani ya siku 30 au siku 45. Mpaka sasa hivi serikali imetoa timeline kwamba siku 30 mpaka 45 itakuja na majibu. Hapa kuna wizara 5 ambazo zinatakiwa zishughulikie ili swala la walimu wasio na ajira. Ndio. Labda nzitaje kwa haraka haraka. Hili haliwezi likawa la wizara ya utumishi peke yake na wizara ya elimu peke yake na TAMISEMI peke yake. Lazima liishirikishe serikali kwa ujumla wake, zikiwemo wizara ya mipango, lakini pia lazima tuwashirikishe na wenzetu wa wizara ya fedha. Ofisi ya Rais utumishi wa umma na utawala bora, ya pili ni ofisi ya Rais TAMISEMI, ya tatu ni ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, nyingine ni wizara ya elimu, sayansi na teknolojia, na ya mwisho ni wizara ya fedha. Ndio. Yes, yeah. Unahisi kwamba hizi wizara kabla ya hao walimu kuibuka, inamaanisha walikuwa watendi kazi yao ipasavyo mpaka leo waambiwa shughulikie tena hili jambo? Kwa sababu ina maana ukija kulizungumzia ina maana hizo ni wizara, lakini pia kwa waziri mwenye dhamana yake kaona ili jambo ni nyeti, tumelipokea, lakini kuna namna hizi wizara pia zihusike, kwa sababu unajua ukija kuchukulia TAMISEMI, ukija kuchukulia katika swala zima la fedha, hapo unajua walimu akishafanya kazi watakiwa walipo mshahara bwana. Hapo kwenye masuala ya fedha lazima hesabu zifanyike, sijui umeelewa. Lakini pia ukija kuangalia kwenye mipango, viwanda na nini, unajua. Kwa hiyo kuna namna ameliona, kwa hiyo amejaribu kushirikisha hizi sekta ili kwa ajili ya kuleta majibu chanya. Wamepewa siku 30 mpaka siku 45. Wanasema kwamba jambo hili litakuwa limeshafanyiwa kazi na litakuwa limeshakamilika. Nimeona watu wazito wamehudhuria katika hichi kikao. Tukimwachia mwenyekiti wa hichi kikao ambaye alikuwa ni Waziri George Simbachawene. Vile vile nimeona waziri wa elimu Adolfu Mkenda alikuwepo na kwenye hichi kikao kama waziri wa elimu. Sawa, ambao yeye anatakiwa apokee walimu kutoka kwa George Simbachawene, kwamba yeye ndo anapewa idhini. Na hisi pale kuna watu wengine wakubwa tu wa serikali ambao wamehudhuria kikao hiki. Kwa hiyo naamini hichi kikao kilikuwa ni kizito sana pale mjini Dodoma. Sasa kuna swali hapa ambalo nataka nikudokeze ama nikuulize. Hata mwenyekiti naye aliuliza swali hili hapa. Je, NETO kama serikali itaamua kwamba walimu wote ambao hawajaajiriwa tangu mwaka 2015 mpaka mwaka 2024 wote wataajiriwa? Maana tulisoma comment ya mdau mmoja alisema kwamba ni kama walimu 14,000 tu, yani wachache. Sasa je, kama wote wataajiriwa, NETO itakuepo au itakufa? Na kama itakufa, vipi kwa walimu ambao wako vioni? Mimi niseme tu kwa majibu ya ambao wanaotaka kuajiriwa ambao ni NETO. Nadhani viongozi ulisikia kauli yao. Wao wamesema kwamba kama wakipata ajira, NETO haitokuepo, itakufa. Jibu jepesi na la haraka tu ni kwamba kama watu wote wameajiriwa sasa, ina maana tayari NETO haipo. Kwa mimi, kwa ushauri wangu, nione tu viongozi ambao walioanzisha ile grupu, ina maana kama wale mchungaji alivyosema kwamba matatizo ndo yamewakutanisha. Kwa hiyo hebu waone hata kama wao matatizo wakiyatatua, bado ile program au yani kile kitu ambacho walichokianzisha yani kiuendelevu, kwa sababu yani kama chombo cha watu au walimu ambao wako ajira pia atakesho na kishukuta walikuwa viona kitimu, basi wanapa kusemea na wao pia kuona haki zao watapata vipi. Kwa hiyo watengeneze mfumo mzuri ambao utakuwa ni wa kudumu, wa kwamba wakishapata 40 wa tatizo la kwa nini walimu waajiriwi,
basi kila mwaka uko una taratibu wa kusema kwamba serikali inahitaji walimu kadhaa. Na hawa walimu wote ambao watahitimu manake waajiriwe. Wasi-enroll walimu wengi vioni alafu ajira huku mtaani hakuna. Lakini kama ulivyosema kwamba NETO itakufa. Lakini serikali isiwe inafanya kama kuziba tundu la panya kwa kipande cha mkate. Si ndio? Manake bado hujafanya kazi. Utakuwa unaziba hapa na panatoboka. Haya, swali la mwisho kabisa katika swala hili. Je, serikali inashughulikia matatizo mpaka yatokee kwenye mitandao ya kijamii? Maanake ni kwamba wao haya matatizo au hizi changamoto hawazioni mpaka watu wajiungeunge. Alisema Askofu Bagonza alisema kwamba kama watashindwa kutatua ila walimu, basi kuna umoja mwingi utaanzishwa. Lakini sasa kama waanza kutatua umoja wa walimu kwa siku ya leo sasa wakapata ajira, maanake hivi ni kwamba tafsiri yangu wakianzisha tena watu wengine sasa nao pia serikali itasikiliza. Ndio maana kama ulimuelewa Simba Chawene, sawa? Kama ulimuelewa, kwa maana yeye kwa mantiki yake amesema kwamba ili tumelipokea. Sio, umeelewa? Tutalifanyia kazi, lakini tutawasilisha pia bungeni, watafanya mchakato wao. Lakini na yeye kuna idara 5 hapo. Ndio maana kama unarudia kule mchungaji aliposema kwamba kuna madokta ambao wana ajira, kuna waandishi wa habari wana ajira. Kwa hiyo hizi timu zikikaa hizi, majibu yatafanyaje? Majibu yatapatikana. Mimi nilichofurahi ni kwamba George Simba Chawene amewaambia wawe huru. Lakini waziri akasema unajua kile kitini kina vitu vingi. Hauwezi kukichambua kwa mara moja, lazima wawape muda. Na maana akasema huu muda aliowapa saa hizi ni wakwenda kukipitia na yale mazuri kuyachambua. Nichukua wazo lako la mwisho usema kwamba walimu hawa hawahitaji majadiliano wala kutoa mawazo serikalini. Wao walisema wataka nini? Ajira. Na ndio maana solution ni kukuza private sector iwe na nguvu ili iweze kusaidia kupunguza shida na upungufu wa ajira. Mmejitahidi kweli kujenga hoja. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini serikali haina uwezo wa kuajiri watu wote wasomi wa nchi, wote wakajiriwa na serikali. Basi mimi naitwa Director Almasi, nilikuwa na mchambuzi mwenzangu hapa. Kwa majina naitwa Juma Musangwea, ukipenda niite JMG2 Star. So msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kwa ajili ya kupata habari mbalimbali pindi tutakapoupload taarifa zetu. So tukutane wakati mwingine. Bye bye. Asanteni.